asked a question and I ain't gonna lie, but I wasn't ready, still you took me by surprise. You wanna know if I will ever leave your side, but I will love you till the very day I die. Girl, I need you, I've been needing you like air. Don't know how I would survive without you there. I can scream it loud for the whole world to hear. And if they call me crazy, I don't care. You should know I won't go. That's the last thing you should worry about. Stay with me till eternity. And ask only one question: will people fall in love in heaven? In heaven. We'll still be in love in heaven. In heaven. Do people fall in love in heaven until we're older? Our hair is gray, our bones are aching, memories start to fade. My love for you will always be the same. And if you don't mind, please carry my last name. Tuko hapa tulikuwa sherekea ajili ya mtoto wetu Nadine. Tuko tunachoma nyama, wageni karibuni. Tunataka songa mabgali hapa kumoto. Karibuni sana, tunawakaribisha wapendwa kutoka Sud Rapids, Des Moines, Coralville na Iowa City. Tunawakaribisha na hata ingine states kama uko tayari, tunawakaribisha. Na tunasema asante sana kwa wabembe kukia kutuowea. Musichoke banduku, tuko na wengine nyuma ya Nadine kuko waloko yake, mkaribie tena. Lelele! At Pascal Production. Karibuni tena ukikuwa na sherehe, piga simu. Pascal atakuwa tayari kukia kukufanyia huduma yoyote ile. Karibuni sana, tunawapenda. Kelelo pe bonga na yo. Yango sofoni tu benga yo. Wani zambi wa kwimei wa moyi mule. Olonga satana, olonga liwa. Na bomo inanga elombe kaka yo. Ya habari zenu ndugu zangu. Leo ni siku kubwa kwa dada yangu Esther Nadine. Nafurahi sana kuona leo siku yake kubwa. Na sisi wote tuko hapa kwa kumshangilia. Shukuru sana, tuko mufete hapa Nadine. Nadine leo anaolewa, tunashukuru Mungu sana, mtoto wetu anatotosha muhaya. Acha Mungu ainuliwe, apewe sifa, aishi milele. Asante watu muyale, mpe mfune. Milele.
Tusamehe sana kwa sababu masaa ambayo tulipatana siku ile tumekawia kidogo kufuatana matatizo ambayo tulipata. Kuna ndugu yetu pale amefiwa na mtoto wake, kwa hiyo imebidi tukamate masaa kidogo kule, na ndio maana tumekuja chelewa kidogo. Najua ya kwamba haya maneno tushazungumza mbele, hii ni safari ya pili. Kwa hiyo tunaomba sana. Hapa tunakuja kuoa za madola. Kwa hiyo tumeona tuwezi kukota saa nyingi, na kuna kitu ambayo tulishazungumza mimi na mwenzangu tushamalizana. Kwa hiyo na tuliona tufanye kifupi ili tuokoe muda, na watu wametoka mbali ili wapate masaa ya kurudi. 5000 hizi ambazo tumekuja nazo kwa kuoa mke wetu. Na $200 ya mbuzi, 50 ya maji na 70 ya maji na 30 ya unga ya kulia ile mboga ambayo tumeleta hapa kwa kupeleka mali yetu. Asante sana. Jambo tena. Jambo. Na karibu tena wageni. Wageni wetu anasema kwamba walikuwa hapa wakati wa nyuma. Wakati wanasema tariki kama hizi watakuja hapa kuoa mke wao. Na leo wamekuja kabisa rasmi kuoa mke wao. Wametimiza ile ahadi yao ambao waliacha wanatuahidi kwamba watakuja. Na kuna $100 ya mbuzi. Kuna $70 ya maji ya kunywa, tuseme kama ndo pombe hiyo. Na $30 ya unga ambayo tasonga ugali na kulia ile mbuzi ambao walileta. Hivi ndivyo wageni wetu wamesema, na hiyo ndio safari yao ambayo imewafikisha hapa leo. Jambo tena. Asante. Na sisi tumesikia, tutahesabu kwanza hiyo hela. Cause what you've done is so good to me, oh.
opesi ngai bomoi okomi avoka na ngai I go bless you daddy oh daddy oh daddy oh thank you daddy daddy oh daddy oh merci oh Jehovah to love you Bokonda Bonyemu Ibochwa Hiyo ndo siloga yetu Ndo tunatumia sana Ndo na kwake nafanya mambo ya nakuwa na uondo wake Na sisi tunashukuru sana kwa ujio wenu Kabisa tumeanza kuwasubiri hapa toka asubuhi Kama sisi wamoja ambao tumeingia barabarani Tumetembea masama ya kutosha Tumekuja toka asubuhi tuko hapa Lakini Mambo ni hivyo kila wakati na dalili zake. Tumepata hizo taarifa kwamba kwenye siri yenu kuna msiba. Na tukajua labda itawasumbua. Na pia na sisi tutaomba razi. Unaona mazingira ya huku ni mabaya sana. Hakuna vya jirani labda tutaomba mtu mwingine atusaidie nyumba. Unaona wote tunachangia ni nyumba moja. Nyinyi hapa sisi hapa tunazunguka tunapitapita mbele yenu. Labda hilo linawezaonekana mambo mengine tofauti. Tutaomba razi kwa hilo. Mazingira yako ambako tumekuja ndio hivyo. Na tena nashukuru kwa sababu hata hii nyumba ni kubwa. Sisi ambao tunakaa kwenye apartment wote tunajana ni ile fasi moja tu. Na kwa ajili ya ujio wenu tumeona vitu ambavyo vimeleta. Na kabla hatujajibu tuliona ni vema kwanza mupate chakula kwa sababu chakula jioni. Ukule kwanza ndipo tutaendelea na maneno. Ndadoma tumeona tuwape kwanza chakula. Hapa kuna hii mbuzi. Unajua hii imeka hii mbuzi inaenea hii ni mbuzi. Unajua walienda kuchinja kununua mbuzi wakatoa oda kwamba watengenezee. Sasa wakaniambia afike retari kwamba wameshakatakata vipande kaambia basi haina shida. Hii ni mbuzi tu ya kuenea. Lakini wangetoa tu tumbo na iwe vile yote mzima ndio kawaida ya mbuzi. Lakini kwa sababu imesha katokatwa na shida ni mbuzi hii ni mbuzi ya kuenea ina na utumbutumbu wake uko hapa ni hivi yote ni vipande hata hivi kwanza naona wamerahisisha kazi imekuwa sawa kabisa inapendeza na hapa kuna unga na hapa kuna soda na zingine soda hizi na vyakula hivi vya kupitisha kwenye mdomo na kwenyewe tumejaribu kutafuta kuku tukufanikiwa kabisa tumekuta kuna kuku tukienda sehemu zimeisha tunakuta vile vidogo ambao havuna ile manane manyoa tukaona hapana kwa hivyo hiyo dala 20 ni ile kuku ambayo tungewapa mtaenda kununua kuku samahani kwa hiyo imetuchanganya sana kuku na haki chakula mpaka iwe na kuku ndio kawaida na ndio mila mpaka iwe na kuku Kwa hiyo dala 20 mtaenda nunua kuku ambayo mungekula hapa mungechoma kwa baba yenu. Kwa hiyo ndio taarifa mkule chakula hiki. Na sasa ndio mtatuambia kama mtakula kwanza au kama tuendelee na maneno. Sasa itakuwa ni maamuzi yenu. Jambo tena. Jambo. Furaha ipo? Ipo. Asante. Tumesikia na tumefurahi sana. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee na maneno kwa sababu muda unaenda na kwa hiyo kwa sababu muda unaenda tuendelee na maneno tu ili tupate wakati wa kurudi asante sana yeah dear lord we want to thank you we want to celebrate you for everything you have done in our lives so africa let's praise the lord
Sisi tunafurahi sana kwa ujio wenu. Na furaha yetu iko zaidi kuona jinsi mmetimiza ahadi yenu. Mlituahidi kwamba tariki 28 za mwezi huu mtakuja kuoa mke wenu. Kabisa. Na tunaona leo mmetimiza hilo. Mmekuja kuoa mke wenu. Hiyo kabisa inatuletea furaha kubwa sana sana sana. Na kitu cha pili, mtu akisema anakuja kuoa mke wake anaoa. Hiyo sahani bado ujaza hiyo sahani wewe mke wako. Sio unaona watu tunaita watu wengi leo tunasema leo mtoto wangu anakuja kuoa. Mtoto wangu anakuja kuoa, wageni mji muone jinsi mtoto wangu ataolewa leo. Nimbe najaa. Paka naona tunaita na kamera ili kwamba watu waone ulimwenguni mzima jinsi gani mtoto wangu leo ataolewa. Jaza hiyo sahani baba yangu, jaza. Oa mke wako. Oa mke wako, jaza hiyo sahani, furizi, jaza kabisa. Na kitu kingine cha pili, tumeona umetupatia mbuzi ya dala 200. Tutainunua wapi mbuzi ya dala 200? Itapatikana wapi? Mshope ya nani hapa? Hapa hiyo. Hapa kwenu ayawasiri ndo kuna mbuzi za dala 200. Kule kwetu sisi Dimwana hawezi pata mbuzi ya dala 200. Unaona hatuwezi pata dala mbuzi tena ya dala 200 haipo baba. Mbuzi sasa hivi ni dala 300. Kwa hivyo kwa hiyo mbuzi yako ya dala 200 uongeze 100. Pili unatupatia sisi bote hapa tule tukunywe topredo ya $70 ya dola 17 baba yangu. Tutaenezi matupai. Batu asiye bote hapa. Hiyo pombe, hiyo mai, tutanunua mai ya wapi. Shope ya nani, tutapata pombe ya kutuenea ya $70. Kuyo $70 ongeze ngine 100 ya pombe. Tunataka tule. Sasa mtoto wangu anakuja kwangu. Sasa ni, tena nibakia na njala. Baba gene bote banaenda bananicheka. Tulienda kwa baba yake ya nani, tunaenda na njala, tunarudia na njala. Kwa hile pombe yako ya $70 ongeze ngine 100. Na cha ajabu, hakuna hata chumvi, hatujui ile mbuzi tutaonga na nini. Hakuna hata mafuta, hakuna hata tomate. Sisi tutachoma tu, tunakula kile vya kupikwa. Jambo tena. Jambo. Ongeza hiyo hela uoe mke wako. Ni mbuzi yako ongeza $100, ile pombe yako ongeza $100 na ile chumvi, mafuta, vitunguu, tomate, baba tuwekee tushibe wacharaja, wa mama wanajua kucharaja. Utaona jinsi wanakucharazia na sisi ndo tunataka hiyo mbuzi yako waicharazi tushibi mpaka wenyewe wako dimo asikie harufu ya mbuzi wenyewe na basiwe mkweli kwa nyota leo kulikuwa maneno. Tunasikia hata harufu ya mbuzi wanakaranga mbuzi vizuri. Jambo tena. Asante. Sana. Na tumesikia mtupe muda kidogo na sisi. Ibocho. Bonyemu. Bokonda. Hii ndio siroga ya kwetu hii. Sasa tumeshindwa kuisema mbele kwa sababu tumeona tumeingia fasi nyingine. Na inapashwa, ukisha ingia fasi nyingine, sasa ufate utaratibu wa ile fasi nyingine. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa sisi kupokelewa hapa. Na tuisha kuwa watoto wa nyumba. Na kwa hiyo umetuletea furaha sana. Kwa kweli mnaweza jua kwamba kuna neno ambayo nilianzia mwanzo. Nilisema hivi, tumekuja nyuma lakini tutajitahidi tuokoe muda. Na kama tutaokoa muda, kuna maneno ambayo tuliongea na mwenzetu kama Msongani. Kwetu tunaitaga Msongani. Na tuishaongea tukamaliza. Tukaona tuwezi kuingilia sasa kama sisi mila yetu ya Wapembe. Toka rudi, tunaweza toka usiku. Kwa hiyo,
tufanye chapo ili tuokoe muda. Na ndio maana tulitoa moja kwa moja. Lakini kwa mila yetu hatungetoa vile. Uwa toka nusu, rudi nusu, toka hivyo na hivyo. Sasa mtaanza maneno kwanza asubuhi, mnamalizia mpaka usiku. Sasa kwa hiyo si atuku upenda hivyo. Na mazungumzo tuliozungumza na mwenzetu kama Msongani, kila kitu wanakijua. Na ndio maana tumetoa moja kwa moja. Kwa hiyo tulisikia pale kwa malalamiko ya vitu ambavyo tumeweka kama kuna upungufu. Sawa. Kwa hiyo mbuzi tunaongeza dala 50. Pombe tunaongeza dala 30. Chumvi, tomate na mafuta tunaongeza dala 20. Ndio dala 100 hizi. Ibocho, bonyemu, bokonda. Na ukweni, mezali ya kwetu inasema ukweni ni jalala. Hii ni safari ambayo tunakuja, tunaweka hizo, tunajitahidi. Mwii miezi ngapi, tunajitahidi ili tujiandae tena, tukusanye zingine, tutaleta hapa. Kwa sababu kweni ni jalala, tukipata tunatupa huko, tukipata tunaleta huko. Hivyo na hivyo mpaka tunamalizia. Ibocho, bokonda, bonyemu. Asante sana. Furaha ipo? Leo ni siku ya furaha. Haitakiwi kuwa na mtu wa kununanuna ambaye ana furaha. Hii ni siku ya kucheka, tunafurahia, tunakula, tunakunywa. Ndio siku ya furaha. Mgeni wetu amesema kwamba yeye amekuja kuoa mke wake kweli kabisa. Na aliongea na rafiki yake. Na hicho ambacho amekileta, hiyo dala 5000 ndo mzigo ambao walikuwa nao, wameweka wote kwa pamoja ili kwamba tusifanye kuingia toka ingia toka. Wameweka zote kwa pamoja dala 5000, yani tofauti na hizo 5000 hawana pesa zingine za kutoa leo kwa ajili ya kuoa mke wao. Na kitu cha pili, wamesikia jinsi tumelalamika, na ni kweli. Kwa hivyo kwa ile mbuzi sisi tulikuwa tunaomba waongeze dala 100, lakini wao wameongeza dala 50. Kwa hilo pombe tulikuwa tunaomba waongeze dala 100, wameongeza 50. Kwa hivyo vunga, chumvi, tomate, vitunguu wameweka dala 20. Ndio dala 100 wameongeza kwa ile malalamiko yetu. Asante sana, tumesikia. Na sisi tutaombeni muda kidogo, tuende kutafuta jibu ya kuja kuwajibu. Jambo tena. Jambo tena. Furaha ipo? Ndio. Yaani ba mama mtu wake hata ile bigeregere. Wewe ndio unafanya maneno ya mtoto, mnakaa kama vile kuna magonjwa yako na bako na corona kwa hospitali? Hapana. Hakuna corona bwana. Ya leo ni siku yetu ya furaha jamani. Na hivi ndio vinavyokuwa. Mambo ya kuoa na hivi inakuwa kama vile watu wanacheza, ndio inakuwa furaha yake hii. Yeye ndio inakuwa furaha yake. Tukikaa hapa sasa watu tunaangaliana hivi, hakuna tena furaha. Baba wanatoka, wanaenda teta benzabo, wengine wanateta benzabo, ndio furaha hivi, wengine wasikasirike na hivi. Na kweli baba, sisi tunapapenda sana. Tunapapenda kwanza hatua ambayo mlifanya mbele ya kuja kuomba msamaha ili tufanye sisi kuregea.
tuliona mtoto wetu ni mtoto mzuri. Alikuja kutesimunana mnakuta lupango inatengenezwa. Tulibambia yela tunatengeneza lupango nyinyi mtoto wenu alikuja vunja. Na kule tulitengeneza lupango, tulikatengeneza na kibambazi hapa palikuwa panafunjika. Tunafurahi. Tunafurahi. Tunabapenda na tunabakaribisha kabisa kwa nyumba. Na yela ambayo mmeleta tumepokea kabisa, tumepokea kabisa kwa furaha. Tunajua najua maisha ya huku yako na utofauti wa maisha. Kila watu wana njia yao kutafuta, ni hivyo. Tumepokea 5000 tumebakia nayo. Lakini sasa mila yetu na sisi tuna mila tofauti labda na yenu. Ingawaje tunasema maneno tunachukua huko kidogo, huko kwenu kidogo, na yetu nayo pia isipotee yote. Mila yetu na sisi hatuwezi bakia na pesa zenu na mjui ambazo mtazileta baadaye zingine za kubakia. Yaani natubidi tuwaambie pesa ambazo mtazileta. Sisi tunawaambia pesa ambazo mkitoka hapa mwezi wa 9 mnajua kwa baba tutaenda na pesa kadhaa. Ili kwamba tena tusisumbuane na mabei toka fanya hivi. Kwa hivyo kwa 5000 mwezi wa 9 mnakuja na 12000 za kuongeza hii 5000. Yaani huyu mke wako utamwoa 17000. Jambo! Ibocho abe! Bokonda! Tunaomba muda kidogo na sisi. Asante sana. Mbo, sasa tunashukuru. Tunashukuru sana. Metukaribisha. Na tumefurahi sana. Kwa hiyo baba nimeshukuru sana kwa wewe kutupatia kichwa cha hela ya mke wetu ambao tutaishia kuoa. Nimefurahi sana sana sana. Kapikaro hasa bata. Kwa hiyo tumekaa chini hapa tukazungumuza, tumeona ya kwamba unajua huku kwetu huwa sisi wote hivi tuko tunalima mashamba na kuna kipindi cha kuvuna, kuna kipindi cha kuvuna. Na nilikuwa nawaomba kwa mwezi wa 9, mimi naona ni karibu sana. Kwa sababu mwezi wa 9 hivi nimeshaleta zote hivi. Kwenye mfuko wangu hakuna kitu. Sasa hivi naanzia mwanzo tena. Kwa hiyo ninawaomba, ni ombi lakini sio shorti. Ninawaomba mwezi wa 4, tarehe 30 za mwezi wa 4 mwaka kesho ndio nitakuwa hapa kuja kuoa mke wangu au kumalizia mke wangu. Na ninawaomba hiyo ombi yangu mnikubalie, ni ombi kwa sababu ndio wakati ya mavuno na sisi wote tunategemea wakati ya mavuno. Ndio wakati ya kila mtu anajisikia sasa iko na kamzigo. Na mimi napenda mke wangu, napenda nioe mke wangu. Mnipe huo muda nifike mwezi wa 4 tariki 30 za mwezi wa 4 nije nimalizie mke wangu. Na nibebe mke wangu siku ambayo nitafika, na mnanipa mke wangu nibebe mke wangu 30 30 eh. Kwa hiyo kuna kingine ngumu nasikia bule, kuna kingine na kwa kweli kuhusu mali ile 17000
tunasikia. Asili ya kwetu, mtu awezi jibu na mikono iko bure. Hivi mikono yetu hamna kitu. Hatujue tunaweza jibiai. Kwa hiyo hizo tarehe ambazo tutakuja ndio tariki ambazo tutajibu. Hamutatuua, nyinyi ni wa baba zetu, tuisha kuwa watoto wa numba. Hamutatuua. Asanteni. Tunasikia jinsi unasema. Umesema kwamba umeshukuru kwa sisi kukuambia bei ambayo utaimalizia kuoa mke wako, na ukasema kwamba mwezi wa tisa pia ni karibu sana. Kwa hivyo tusubiri wakati wa mavuno mwezi wa nne mwakani, ndio utakuja kabisa kumuoa mke wako na kumaliza na kumpeleka mke wako. Basi tu, na ukasema neno la tatu kwamba kwa mila yenu hauwezi kutujibu kwa bei ambayo tumekuambia. Basi na sisi tunaomba utupe muda kidogo, tuende tutafute neno la kuja kukujibu, ili kwamba tuangalie jinsi gani tunaweza tukamaliza haya maneno. Jambo tena. Jambo. Furahi sana na maneno yako. Kitu kikubwa tu ambacho tunakisema kwamba tumekupenda sana. Wewe labda tuseme ungali mtoto wa kwanza kuwa na bahati kupendwa na baba yako, kwa sababu ukiona baba anakubali kubali kile kitu chenye unasema, si ni bahati hiyo? Lakini tunajua kuna baba wengine hivi ingekuwa mbiringa mbiringa hapa. Lakini kwa sababu baba yako anakupenda, yeye ana shida. Ana shida. Lakini kitu ambacho tu tutakuwa tunajaribu kunani kukamilisha kile ambacho tuliwahi kukisema. Na ikiwa kutakuwa mabadiliko yanasemwa baada ya watu kukutana. Kwa sababu wakati tulikuwa hapa mwezi wa tano, baba ulituambia kwamba baba mimi mwezi wa sita nitaleta nusu, na ni kweli umeleta nusu. Na wewe tena ukatuahidi kwamba mwezi wa tisa nitakuja kabisa nimalize mke wangu kabisa. Lakini tena leo umetuambia baba hali ni ngumu, ndio nilikuwa nimetafuta hii nimekauka, tusubiri tena mavuno. Baba yako ana shida. Baba yako anakupenda. Baba yako anasema huu mwezi wa nne hauko mbali, si ni kesho? Huu mwezi wa nne hauko mbali, tusubiri mavuno ili kwamba hiyo yake 12,000 yenee, si ndio utavuna sana? Ehe, hii yako 12,000 hiyo yenee, sije nusu tena. Hana shida baba yako. Mpole wa watu. Mpole kabisa, mpole mpole mpole. Lakini 10,000 yake na 2 huu mwezi wa 4 isibaki tena nusu, iwe imeenea kabisa kabisa kabisa. Na amesema pia mjaribu kuja asubuhi. Hizo tariki mwezi wa 4 tariki 30 muje asubuhi, kwa sababu tuanze maneno asubuhi na tumalize mapema, ili kwamba watu hao wanatawanyika mapema. Hivyo ndivyo baba yako alisema. Na kuhusu bei, usiumie, usiseme siwezi sema, siwezi fanya hivi, hapana. Yeye ndio mila yake, ndio mila yetu sisi. Hauwezi kaenda, hatuwezi tukabaki na pesa zako nusu na usijue kwamba nitaleta ngapi za kubaki. Hiyo isikusumbue.
Ngamu utaleta yake ya baba yako kusema bei hii mwezi wa 4, utaileta tu haina shida, lakini ujue kwamba utaleta 12,000 huo mwezi wa 4. Hiyo ndio deni umekwenda nayo kwa baba yako. Jambo tena. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Tunaona maongezi yetu inapita vizuri. Tunashukuru sana. Na najua ya kwamba ukweni ni ukweni. Hatuwezi sema uongo. Kwa sababu hapa tumeisha jenga familia moja. Na kweli iwe kweli. Kwa sababu kweli ikiwa kweli inajenga kitu kizuri sana kwa familia zote mbili kuwa familia moja ambayo itakuwa mzuri. Asante sana. Jambo kwa wote. Si tunaweza tukasema asante sana toka tumeanza maneno, na naona tumefika tamati, tumemaliza. Tumeshukuru sana baba kwa vyote ambavyo umetuletea leo, tumevipokea kabisa kwa amani na furaha. Lakini yale mapungufu ambayo yameonekana leo mwezi wa 4 baba yasionekane. Situletee tena kambuzi kadogo ambacho hakana mnofu. Huu mwezi wa 4 huu umejaa kabisa. Tuletee na chumvi yetu mzuri na kila kitu. Leo kama vile tuli kama kauruma huruma, lakini mwezi wa 4 tutavaa na sisi kabisa. Unaona leo tulio tulikuwa kawaida hizi. Na nataka kuna watu wengine ambao wakati tulianza maneno wengine tulikuwa tuna, wengine ni wageni, na tushajenga undugu. Inabidi tu tunafahamiana, tunakutana makampani, tunakutana mabarabarani, nagonga gari ya mzee simjui, naanza kutomboka, na kumbe ndio baba yake mkuu wa mtoto wangu. Lakini kama tunafahamiana na inapunguza ile makali hata kuita polisi. Eh, ni wewe papa, basi tuviache tu tuende hapo kwa kwa wadila, tutafute wa kutengeneza, tupimalizie hapa, tutafutane matike. Ungana nitafutia yangu 2,000 hapa tena nikutafutie tike ingine hapa. Kwa hivyo tutajipresente. Tuanze na wazazi wa mtoto mwanamke. Tena tumusimame ya paka tutoe tuna hapo wawili ndo bali bazalia mke. Hapo ndo kabisa basongani, ndo rafiki yenu kabisa. Kama unakosa kubaletea tu kasoda, na babanu anakuaga anapenda kunywa kahawa sana. Babanu mukwe. Anakunywa kahawa sana, mnaletea kahawa anakunywa. Hapo ndo basongani yenu bawili. Pia mama simama. Mama na wewe sema sasa ni nani kwa binti? Yeye ni ndugu yake na Mbale. Na wewe ni nani wa Mbale? Mimi kwanza najitambua. Asante sana. Jambo. Bibishe? Huyu ni baba simama. Na mama simama. Asante sana. Asante kabisa. Banduko msizania seni nyali msichana hapana. Niko mama wa watoto mimi. Na naolewa na bwana mmoja nje ule pale. Nafurahi sana kubaona. Na pia la mkwe msizanini na jina yepe ke walokake wako bako nyuma. Sisi tulianza mwanzo. Sisi ndio tumeanza mwanzo na nini. Mimi ni rafiki yake na Mbale kwa miaka. Tena ndugu yake na Nyota. Kwa majina naitwa Fura. Mimi ni mama wa watoto sita. Mimi niko kwa niaba, niko hapa, mimi ni rafiki ya Danyota. Ni kama vile na mimi ule mlioa ni mtoto wangu. Mimi niko msongani wenu. Maana nikiwa rafiki ya Nyota na maana niko msongani. Nasikia na furahi sana. Na jina langu ni Fura. Msiniogope vile nimevaa suti. Niko simple tu. Mkaribie sana. Tunafurahi sana kisi tumeanza na kisi tumemaliza.
na naamini kwamba mwezi wa 4 tena tutafurahi kuzidi hata hapa. Mungu awabariki sana. Pesa. Baba yake ya huyu na mama yangu wanachangia baba. Yaani mama yangu ni shangazi yake na yeye baba yake ni mjomba wangu. Yaani ndugu yangu kabisa. Na huyu ndo mke wangu. Ndugu anataka nimseme. Aseme tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi kwa majina naitwa Rehema. Niko hapa kama rafiki yake ya, ya Nyota. Natoka Dimoi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tafuta ule mama. Ule ubaba ya yelwe. Mwisha mtayonja mtasikia jinsi mambo yanaharibika mule ndani. Asante naona ndoa sie wote hapo. Sijue badogo yake badogo yako wako wapi manadine bakuye badogo yake. Bageni babaone. Na mnacha mke wenu. Kama baba watoto wa yakuya. Kweli unajua hii familia baba yenu anapapenda sana. Baba yenu anapapenda. Na naposikia kwamba mnakuja anajitahidi kabisa. Anaenda Tyson kwa ajili mtoto wangu anakuja. Anafanya gharama kubwa. Anataka mama anakuja wengi nyumba inajaa. Alikuwa ananiuliza, "Mbona baba anakuja tatu?" Sasa hivi kula yote hivi, mbona itaenda mtrash? Kwa hivyo mnakuja hata 20. Hiyo hiyo mwezi wa 4 hii nyumba ijaa hii, nyumba ni kubwa. Baba yenu ana nyumba kubwa. Wana chakula, yeye ana chakula. Hiyo yote ilikuwa kwa hiyo yetu sisi yuko huku kujiku yetu. Lakini wanaangalia sasa hiyo yote chakula itaenda wapi? Kwa hiyo mnakuja wengi wengi wengi. Baba yenu naye anarizika. Eh. Hakuna hakuna. Sasa najua mimi papa naye anabana. Mimi ndio baba ya kwa majina mimi naitwa Isambicho Yakobo. Ndio majina yangu ile Isambicho Yakobo. Mimi ndio baba yake ya huyu anayeoa hapa. Sina tatizo. Ndio na mimi hii ndo safari ya pili kujitambulisha. Sio mara ya kwanza kuonekana hapa na itakuwa mara ya mwisho. Kwa kuwa tumeshazaliwa hapa mara nyingine. Na kwa majina naitwa Songolo Shauri. Nina mke na watoto watano sasa hivi. Kwa labda kasura kasiwadanganye. Nishakuwa mzee. Na mzee hapa ni baba yangu. Yaani ni kama nimechukua mtoto wa mkubwa yake. Ni baba mkwe. Mimi ndo naongoza ki maneno hapa. Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Echa Ramazani Ramo. Ndio maarufu. Huyu ndio rafiki yangu. Niko kama msongani wenu hapa. Asante sana. Yeah.
Hope we'll still be in love.